Alafu ni dilema, ni kipofu. Hawezi kwenda msikitini mpaka ashikwe. Ashikwe mkono ama akate mtu ampeleke msikitini. Kama kilema wangu kushikwa mkono tu, kwa ngatwa huyo. Sasa yeye mambo yote mabishi kwa nani haoni na dilema. Na yeye hapa yuko kwa mafurushi. Stai wenye kwamba bahati mbaya ilikuwa wakati wa sala kwa imani kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumtafsiri. Naam. Lakini kukiadhimiwa na kukiniwa swala yeye ni wasikia kabisa bila watoto wote. Yuko kati na sisi. Aweza kufuata jamaa akiwa hapo msikitini? Akiwa nyuma ya msikiti. Kwa sababu ya zile za sawa. Masala ya kuja kuswali jamaa msikitini na yeye ni kilema, wamekhtalifiana wanazuoni, kwa sababu Ibn Ummi Maktum alipomwambia Mtume SAW akamwambia Rasulullah, mimi hii ni Madina. Madina kuna wanyama usiku. Afa je, ni lazima kila nikisikia muadhini nije msikitini? Mtume SAW akamwambia la, si lazima. Alipozunguka akamwambia atasma'un nidaa li sala, umeniambiaje wa usikia mwadhini? Akamwambia naam, na usikia Rasulullah. Akamwambia madamu wasikia, manake nyumba yako iko karibu, fa ajib ndo. Lakini wanazuoni wamekhtalifiana, kukiwa kuna amani, kukiwa kuna matatizo au ni hiyo hapati mtu wa kumleta msikitini, si lazima. Lakini suala liko hapa, si masala lazima, afaa kufuata jamaa akiwa ikiwa ile nyumba yake iko nyuma ya msikiti, bora swali yeye mwenyewe jamaa nyumbani. Bila shaka kule nyumbani itakuwa haketi peke yake, kuna mkewe, kuna watoto, au kuna mamake, au kuna khalati zake waswali. Unajua katika makosa tuyafanyayo, ukiwa mgonjwa wewe nyumbani kuswali utaswali, si ndio? Kwa nini usiswali jamaa na mke wako? Lakini unaona mimi naswali na wanawake, kwa nini mimi mwanamke? Sasa wewe swali nyumbani, si mwanamke, wewe swali nyumbani na mke wako swali nyumbani, swali ni jamaa. Umefahamu? Bora swali jamaa yao. Naam. Gracias.